station right now in Kitengela manzi. Watu hapa Kitengela kumewaka, ukiangalia huko nyuma ni kubaya sana. Ukiangalia barabara yote imefunikwa na moshi. Uonyeshe ile pande. Huko kote the businesses zote zimefungwa. Kuna serious business here manzi, ni kumoto. Ni kubaya. Eh, kuna ni kubaya sana. Pigia simu hapo. Anakupigia? Eh. Acha kwanza nimuone. Situation in Kitengela na kama hapo. Right here guys, ni kubaya sana. Kitengela is lit. Kitengela is lit, as you can see huko mwisho. Ni kubaya sana kite. Paka gari inatoa moshi. Same moshi. Bad guys, stay safe guys. Stay safe. Stay safe guys, this is Kitengela. Kitengela. The situation right here guys, this is Kitengela. Kitengela ni kunoma sana.